mchezo wa kuigiza kuzaliwa kwake Yesu Mwokozi kama ilivyotabiriwa na nabii wa Mungu Isaya. Maneno haya yamenakiliwa katika kitabu cha Luka mtakatifu, mlango wake ni wa pili kuanzia sura ya kwanza hadi ile ya 20. Sadakta, karibuni sana. Kaisar Augusto ndiye mtawala wa Roma, anaonekana akiwa ofisini mwake. Kaisar Augusto hapo Kirenio alikuwa ni mtawala wa Roma, anaonekana akiwa ofisini mwake. Nao ni askari wake. Basi Kaisar Augusto aliitisha mjumbe wake ili kumpasha habari ya kwamba watu wajiandikisha majina mijini kwao. Geni. Mkubwa. Nitie mtume wangu aje hapa. Mkubwa. Mjumbe bila shaka alienda kuitwa ili mfalme akamwambie jambo. Afika mkubwa. Mjumbe wangu. Nataka usumbuke kote Bethlehem. Ukawajulishe watu wajiandikishe majina mjini kwao. Bethlehem, Bethlehem, Uyahudi, Uyahudi. Basi mjumbe alianza kutangaza ile taarifa rasmi. Watu wajiandikishe majina. Uyahudi, Uyahudi, Bethlehem, Bethlehem. Watu wajiandikishe majina. Bethlehem, Bethlehem, Uyahudi, Uyahudi. Basi baada ya mjumbe kupasha habari kwa watu wajiandikisha majina, Uyahudi, Uyahudi, Bethlehem, Bethlehem, makatibu walifika pale rasmi ili kufanikisha orodha ile. Ikawa mfalme Herode aliyekuwa ndiye mtawala wa Bethlehem alifika pale rasmi akiwa yeye ndiye mtu wa kwanza ili kuhakikisha kwamba mambo yote yalikuwa ni sawa. Naye alienda kujiandikisha majina. Mimi mfalme Herode na askari wangu. Mfalme Herode alitoka pale huko akitembea aste aste na kitambi chake kikiwa kinatizama. Na hapo hapo watu waliendelea kujiandikisha majina. Kuna wale waliotoka Nazareti na kupanda kwenda Bethlehem ili kujiandikisha majina. Kama ni nyumba ya kwanza, mama huyo na jamaa yake alikuwa na watoto wengi wapitao 100. Nyumba nyingine ya pili bila shaka nayo pia ilifika pale katika harakati zile za kujiandikisha majina. Nyumba ya pili pia ilifika pale. Alijiandikisha naye pia majina na bila shaka wakaenda zao. Na ilifika wakati Mariamu naye ama samahani, wakati Yusufu mwana wa Daudi naye pamoja na mkewe Mariamu walipanda toka Nazareti na kuelekea Bethlehem ili kujiandikisha majina. Kwa kuwa wao walikuwa ni watu wa mbali ya Daudi. Yusufu mwana wa Daudi na Mariamu. Tumetoka wapi? Tumetoka mjini Nazareti. Walipokuwa pale, saa ya Mariamu kujifungua mwana ikatimia. Na mara Mariamu akaanza kuumwa na tumbo. Yusufu nafa. Yusufu nafa. Yusufu nafa. Mariamu tulia, tulia, tulia. Mungu atatenda. Yusufu nafa. Yusufu nafa. Mariamu tulia. Mariamu tulia. Alifika kashindwa hadi kutembea na aliketi chini. Na papo hapo Yusufu alishindwa la kufanya. Aliona kana kwamba dunia imemgeuka dua. Akashindwa la kufanya. Lakini wazo lilimjia, akaona ni vema akajaribu nafasi katika chumba cha wageni ili Mariamu aweze kujifungua mtoto. Hodi! Hodi! Sijasikia.
Yusufu mwana wa Daudi pia alishindwa la kufanya tena. Akaona ni vema angalau ardhi imefunguka iweze kummeza. Bwana yapitie haya. Lakini pia alipiga hatua. Akufa moyo. Aliona ni vema tena ajaribu nafasi katika chumba cha pili. Basi ndugu mtazamaji, Yusufu alikosa nafasi kabisa. Kwa kuwa nyumba zetu zimejaa wageni. Kwa kuwa nyumba zetu zimejaa jamaa yetu ama watoto wetu. Bali alipata nafasi karika ama kule horini mangombe. Na alipofika pale, kwa hakika kitoto kilizalika. Alijifungua mtoto wa kiume aliyekuwa ndiye kifungua mimba. Akamvika nguo za kitoto. Akamvika nguo za kitoto. Kisha akamlaza porini mwa ng'ombe. Papo hapo na katika nchi ile kulikuwa na wachungaji makondeni wakiwa zamu yao huku wakiwalisha kondoo zao. Wachungaji walikuwa zamu yao huku wakiwalisha kondoo zao. Wachungaji mlichukua wapi kondoo yenu? Wachungaji walikuwa pale kwa ajili ya kuwalisha kondoo zao. Na mara malaika wa Bwana akawatokea. Huko wakiendelea bilika bilika zao za kuwalisha kondoo zao, mbuzi zao. Malaika wa Bwana aliwatokea. Msiogope, msiogope, kwa maana nawaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote ya kuwa leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio itakayokuwa ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto kisha amelazwa horini mwa ng'ombe. Na mara alipokushamaliza yule malaika, malaika wa mbinguni walionekana wakiwa pamoja naye huku wakiimba utukufu, utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani iwe kwa watu wenye mapenzi mema duniani kote. Tunakusifu, tunakusifu, tunakuheshimu. Basi walipokwisha maliza waliondoka, na wale wachungaji walishika njia moja kwa moja ili kwenda kumuona mtoto na kumshuhudia. Amezaliwa na Kristo Bwana. Walinenda pale huku wakiwa na kondoo zao, mbuzi zao, kwa ajili ya kumshuhudia mtoto na kumuona huyo mtoto mchanga aliyezaliwa kama walivyojuzwa na malaika wa Mungu. Walipofika pale, walichukua hadi mbuzi zao kwa ajili
ya kutoa kama zawadi. Walimsujudia mtoto. Walimsujudia mtoto. Walimshika mtoto. Wakashangilia. Na katika inji hile ulikuwa na majusi toka mashariki walifika Yerusalemu huku wakiongozwa na nyota kuu kwa ajili ya kumwona mfalme aliyezaliwa. Ehe, angani lao kubetana nyota. Hebu tutiangalie. Alikasirika, alipandwa na mori na akakasirika na Yerusalemu pamoja na wale wote waliokuwa pale. Meja, na mkubwa. Meja, na mkubwa. Nijie mganga wangu waje hapa. Haya mkubwa. Mfalme Heroda aliagiza aweze kuletewa makuu ama wakuu wa wakuani na waandishi wa vitabu ili waweze kumpasha habari ni wapi alikozaliwa mfalme.
Basi mganga amefika mkubwa. Alifika. Mganga wangu. Mganga alienda chini kwa ishara ya heshima kwa mfalme. Alienda chini kwa ishara ya heshima kwa mfalme. Mganga wangu. Nataka utafiti. Ugange na ugangue. Unitulishe ni wapi alikosalia mfalme. Nao mfalme. Ni kweli mfalme, katika Betlehemu ya Uyahudi amezaliwa Mwokozi atakayeokoa Waisraeli kama ilivyotabiriwa. Mfalme Herode sasa alibaini ukweli. Alijua ni kweli amezaliwa mpinzani wake. Aliagiza na mkubwa waelekezwe kwake. Ni kweli kama mlivyodai, amezaliwa mfalme. Haya, njoni. Njoni. Mfalme Herode aliwazinikisha wale mamajusi hadi nje ya Bethlehemu, na akawa pia washike njia wakatafute habari kumuhusu mtoto, kisha wakishampata warudi kwake ili naye aende kumsujudu. Wateni njia wadani Bethlehemu, mtafiti alikosalia mfalme, kisha mkimpata mpite kwangu nami mkimjulisha habari aende kumsujudu. Na mfalme aje pale, na waliamua kuitafuta ile nyota yao kwa maana ilikuwa imewapotelea. Nyota yetu, nyota sasa jamani imeenda wapi nyota yetu? Si mtafute pia hii nyota. Ile nyota na bila shaka ilionekana. Walifurahi hadi kufurahi. Kwa shangwe, kwa shangwe. Wakaenda, wakaenda, wakaenda hadi ikasimama mahali fulani. Walifika pale kwa kuongoza na ile nyota kuu wale mamajusi kwa ajili ya kumsujudia mtoto. Walipofika pale walimsujudu mtoto. Wakamsujudu mtoto. Walipokishamaliza walimbeba kwa furaha. Shangwe na vigelegele ilisikika. Walifurahi. Walipokushamaliza, basi kuna zawadi walizokuwa wamezibeba. Walimtolea mtoto zawadi. Hapa ni na dhahabu. Hapa ni. Walimtolea mtoto dhahabu, manemane na upumba. Na walipokushamaliza, walianza kuchomoka huku wakinenda zao. Tunafaa kwenda kuambia mfalme. Walipokuwa njiani, Mwenyezi Mungu akawatokea ndotoni. Msimurudie tahadhari, tahadhari. Msimurudie Herode kwa maana ana nia ya kumwangamiza mtoto. Twende tukaangalie, twende tukamwambie mfalme. Twende tukaone mfalme. Ha, ni nini wewe? Walikumbukia Mungu alishawaona ndotoni. Na hivyo walishika njia na kunenda zao. Na papo hapo, malaika wa Mungu pia alimtokea Yusufu ndotoni. Yusufu, Yusufu, mchukue mke wako pamoja na mtoto, mtorokee Misri hadi ile siku nitakapowajusha. Kwa maana Herode ana nia ya kumwangamiza mtoto. Yusufu na Mariamu walianza kukimbia. Walianza kukimbilia usalama wao. Kwa maana mfalme Herode alikuwa ashaingisha hofu kwamba anataka kumwangamiza mtoto. Walitorokea Misri. Na basi papo hapo mfalme Herode alisubiri hadi akasubiri. Hadi akachoka. Akajua ya kwamba wale mamajusi walikuwa wamemdhihaki na akajawa na ghadhabu kubwa.
na alitoa amri ya kwamba askari wake wanene kule Bethlehem na wakaua watoto wote walio na miaka miwili na chini ya miaka miwili. Wamefika mkubwa. Neneni. Walianza maandalishi, papa ta walifika pale wakaua watoto wote walio na miaka miwili na chini ya miaka miwili. Walipokwisha maliza walirudi kwa mfalme Herode. Huko wakambasha habari ya kwamba washamaliza yote. Papo hapo sauti ilisikika kule Rama. Ni sauti ya Raheli akiwalilia wanawake. Raheli anaomboleza kwa kuwa wanawake waliuawa na hawapo tena kama ilivyotabiriwa na nabii wa Mungu Yeremia. Herode alipanga kuwaua wa kiume ili apate mwanaja. Mama mmoja watoto wake waliamba mama yule aliyomboleza. Basi mfalme Herode alionekana akiwa chukua, akiwa amefurahi hadi kufurahi, kwa sababu alijua ashamua mtoto ambaye ndiye Yesu ambaye alikuja kuwa mpinzani wake, na alifurahi hadi kufurahi. Herode alipanga